Naam, mtazamaji hujambo, hii ni DMI TV. Leo bwana tunaye mkuu wa chuo ambaye atatupitisha kuhusiana na mipango mikakati iliyopo katika chuo chetu kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma kwenye chuo chetu hiki cha Bahari, Dar es Salaam. Na nikwambie tu kwamba hiki ni chuo kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Na ni kwamba vijana wengi kutoka katika nchi hizi wanakuja kujifunza hapa. Na kama ambavyo unafahamu, Tanzania tupo katika ile sera ya uchumi wa buluu na mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Mimi ni Beni Mwanantala, mwana DMI, nipo hapa kukujuza mengi mazuri. Mkuu, mambo yanaendaje kwanza kwenye chuo chetu? Tunaendelea vizuri kwa kweli. Mafunzo yanaendelea na hilo ndio jukumu kubwa tulilopewa. Safi kabisa. Tunaposema mafunzo kwa vitendo tuna maana gani? Kwa mtu anaweza kaja akajua hapa labda pengine ni kuandika tu notes, anasahihishiwa, anaondoka akajisomea. Asante. Tunapozungumzia mafunzo kwa vitendo katika taasisi kama hii ya kwetu, tunazungumzia habari nzima ya hands on, kwa maana ya kufanya kwa vitendo. Kuna nafasi mbili. Upande mmoja tunafanya darasani, unazungumza, tunatoa lectures, tunasema utazungumza na wanafunzi, utawaeleza nini kipo vipi na kadhalika. Lakini baada ya hapo wanatakiwa waende kwenye maeneo ambayo yanahusisha vitendo vya moja kwa moja. Sasa tunachokifanya hapo, kwanza tunakuwa na maabara na karakana. Katika hizi maabara na karakana ndiko ambako wanafanya mafunzo ya vitendo. Hilo ni moja. Lakini eneo lingine tunalofanya kwa upande wa mabaharia, tunazo simulators au mitambo ya kufundishia, labda kwa neno la kawaida la Kiswahili nikisema. Hii mitambo mikubwa ya kufundishia inayoitwa simulators zinakuwa za aina mbalimbali. Lakini aina moja au mbili naweza kuzizungumza ambazo tunazo ni upande mmoja, tuna upande wa engine, mitambo ile ya melini. Kwenye upande wa mitambo ya melini tuna engine room simulator. Inafanana, tunapozungumzia simulation, inafanana kama engine room iliyoko kwenye meli. Ndio hii tunaiona kwenye picha hapa. Naam, tunaiona kama hivi ilivyo, kama meli kweli. Hivyo ilivyo kama meli. Kwa hiyo anapoingia pale, anafundishwa, anasikia, anaviona kwanza vile vyote ambavyo akifika kwenye meli ataviona pia. Lakini pia anafundishwa hata na sauti mbalimbali ambazo zinatoka mle, kwa maana ya kwamba kama kuna emergency utasikia sauti hii inasikika kwenye zile simulator. Lakini kuna upande wa deki na wenyewe kuna wa manahodha. Sasa kunakuwa na simulation pia, na ile sasa ndio ile simulation ukiingia mle ndani unakutana na kuna namna mbalimbali za mafunzo zimetumbukizwa programs. Unaweza ukaingia pale ukawafundisha wanafunzi unapokutana na hali ya bahari imechafuka kabisa. Unapokuwa kwenye ile simulator una feel hali ya bahari imechafuka kwa namna ambayo hata tukikupeleka kwenye ile simulator pale, tukiweka katika hiyo mode ya kuonyesha kwamba hali ya bahari ni mbaya, wenye roho nyepesi wanaweza hata kutapika. Lakini pia tunayo boti. Kuna mafunzo ya uokozi baharini. Kwa hiyo tunayo fast boat, boti iendayo kasi, ambayo na yenyewe inatumika pia katika mafunzo tunayo. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu, na kwa vile vitu ambavyo sisi hatuna ndani, tunawapeleka kwenye makampuni mbalimbali ili vijana wetu wapate mafunzo kule. Tunazungumza na wenye meli pia. Wenye meli tunazungumza nao, tunaingia nao makubaliano, wanachukua vijana wale, wanawafundisha kazi kwamba anakuwa tayari ameshaingia kwenye chombo. Mtazamaji, huyu ni mkuu wa chuo cha DMI Dr. Tumaini Gurumo, tunaye hapa, tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo chuo chetu hiki kimejikita zaidi katika kutoa mafunzo sana kwa vitendo, kwa sababu vijana wanapokuja hapa mara baada ya mafunzo ya darasani wanakwenda kufanya kazi ama kufanya majaribio hayo kwa vitendo ama mafunzo kwa vitendo, na bahari haipo mbali, ni hapa chini tu kama ambavyo unaona hapa. Dokta, kuna watu wako nje kwa wanatamani kujiunga na chuo hiki, wafanyeje? Taratibu zikoje? Zinapatikana katika tovuti ya www.dmi.ac.tz. Lakini pia tuna watu, tuna team nzima ya watu wa registration ambao wanashughulika na hayo. Huwa mimi nashauri kijana, mzazi, usiende ukamuulizie kijana wako kwamba chuo hiki kinamfaa kijana wangu kamaliza form 4 sijui. Tunashauri vijana wenyewe wapewe nafasi ya kuja wakauliza. Tunao washauri wazuri sana
wanaofahamu vizuri industry. Akija hapa ataelezwa mwenyewe, atachagua kipi ambacho anakiona kwa kuanzia kinampendeza, na akiingia zaidi, unasema ukitaka kuona uwendo wa ngoma lazima uingie ucheze. Basi akifika, akipewa picha halisi na watu wenye ujuzi wa ile eneo, anaweza kuwa na choice nzuri zaidi. Dr. nakushukuru sana. Karibu. Mtazamaji, ni kubebe kutoka hapa kwa Dr. Tumaini Gurumo ambaye ni mkuu wa chuo cha DMI hapa Dar es Salaam, ni kupeleke ndani tukaone engine room ambacho ni kama meli kabisa. Mambo kama haya mtazamaji huwezi kuyakuta popote, ni zaidi ya chuo cha DMI. Kilianzishwa mwaka 1978 na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ndio hazina ya taifa letu la Tanzania. Njooni msomee ubaharia nyinyi. Twende engine room. Mtazamaji, Dr. Tumaini Gurumo amesema kuna engine room. Yaani ukiingia ni kama uko ndani ya meli, na nikakwambia kwamba nitakuleta uweze kushuhudia, na hapa ndipo ambapo nimefika na kushuhudia chumba hiki ambacho kwa kweli ni kama nipo ndani ya meli. Hebu fikiria mtazamaji, hiki ni chuo, lakini ukiangalia kwa umakini ni kama nipo ndani ya meli, na ndani ya meli huwa kuna simu pia kwa ajili ya mawasiliano ziko hapa kama ambavyo wao yaani kama upo kwenye mawasiliano vile. Safi kabisa. Utakwenda kupata pia maelezo kwa kina kama ambavyo unaona kuna saa hapa ambayo inamuongoza kapteni wa meli, lakini pia kuna mashine. Bana, hiki ni chuo kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mtazamaji, nakwenda kuungana hapa na mmoja kati ya watu ambao tumewakuta humu ndani engine room. Atajitambulisha yeye ni nani na kazi yake kubwa ni nini hapa ndani. Karibu sana mkuu. Asante sana. Mimi naitwa Ndani, ni chief engineer, ndio mkuu wa uhandisi katika meli. Aha. Hebu tuambie kidogo, tunaposema engine room tuna maana gani? Engine room maana yake kuna machineries ambazo ziko kwenye chumba maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba meli inatoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mawasiliano yote, nguvu yote ya meli unaona inatembea inatoka kwenye main engine na machineries zingine ambazo ziko pamoja zikifanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba meli inatembea. Hiki ni chumba cha mafunzo, lakini kimekaa kama meli kabisa. Wakati mnatoa mafunzo huwa mnachukua wanafunzi wangapi wanaingia ndani kwa ajili ya kupata mafunzo? Kwa kawaida kabisa tunakwenda kwa groups. Kama unavyoona kuna station 6 kwa mara moja. Kwa hiyo wanafunzi 6 wanaingia kwa mara moja. Hapa kuna screen ziko hapa. Screen ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6. Hizi ndio station? Yeah. Kila screen ni station moja kwa ajili ya mwanafunzi mmoja kufanya zoezi la systems mbalimbali ambazo zinakuwa ziko kwenye hiyo screen kutokana na mwalimu atakapokuwa anamwelekeza. Kwa hiyo unamfundisha mwanafunzi kuanzia mwanzo, maandalizi, ikitokea tatizo nini cha kufanya, hadi meli inawaka na kujua troubleshooting. Kama kuna tatizo fulani limetokea, nini afanye kwa wakati huo. Kwa hiyo chumba hiki ni kwa ajili ya mainjinia wa meli? Ni mainjinia wa meli. Hii ni control room, kwa maana kwamba machinery zote, hiki ni chumba maalum cha kukusanya taarifa zote za vifaa vyote vinavyoendesha meli. Kwa maana kwamba ikitokea hata pampu ikifeli, wana uwezo wa kuona kupitia hapa. Kama imefeli, alamu ikilia, lazima itakuja hapa. Kwa hiyo kwa sababu anayekuwa engine room kwa wakati huo atakuwa yuko kwenye chumba hichi kwa ajili ya kuangalia nini kitatokea, kwa sababu unavyoona batani zote hizi, kila kitu ni kifaa kimoja kinachofanya kazi engine room. Kwa hiyo ni chumba kiko peke yake, lakini kinapata mawasiliano kutoka kwenye machineries ambazo ziko kwenye engine. Mkuu, mimi nikushukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana. Karibu sana. Mtazamaji, hii ndio kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu wa vitendo, Chifu Hangaya, anavyozidi kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo njoo darasani uweze kupata mafunzo kwa vitendo. Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI, kilichobeba historia taifa letu la Tanzania, kilichoanzishwa mwaka 1978 na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio hiki ambacho kinazalisha wataalamu wa mambo ya bahari. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tupo DMI. Asante kwa sasa, bye bye mtazamaji. Sisi ni wazalendo.